président wa chambre de commerce Monsieur Shamsuddin wa wasiri Haruma Eshwandashini. Waangalizi watukufu wa ledahola Solanga TV wajau nana Komoro Actualite wajau nana zemboza matangazo bokao ngamjonda na uridunga ununga rjiundra ho Haruma wa mji mtukufu wa Itsandra mjini mahala nivo kao ye AMP wakao wahimilia de candidature ya hemwa daula Azal Osman wajau nana ma gouverneur wahe wendao na ujiunda usiku wa leo Haruma omji mtukufu wa Itsandraya yonde mana bokao na mwendao na uridunga ana kwa ana enamna bokao letengwe galendao na ujia hunu shwanzani na hunu ndo mjuzani ya ukaya zenyakati na zinu hizo surazi nji nasi ngarjonda na mwambiani ya ukaya hunu masampanga wenji wa rais wa daula warumishi hao Haruma serikali ya leo inu wa Isangwa wan haukaya ya mwanzishi jimla wa serikali bwana Daniel Bandar aisa wasulo siwanzini hunu wajau nana ya waziri wa energy ngujiundro hotengoni hunu wajau ya waziri wa ankiba bwana Ahmed Ali Bazi aisa ngujiundro hotengoni hunu wajau nana maambasadori mbali na mbali haukaya Haruma letengoleni timono monsieur l'ambassadeur Maulana Sharif wajau nana monsieur l'ambassadeur Mohamed Shakir El Badawi wajau nana ye mudiri zaman wa ile daula Komoro Kablo bwana Ali Karan aisa wasuli waswanzani hunu wajau ye TPG bwana Majie Saadi aisa hawasuli waswanzani hunu. Mzee watu assalamu alaikum. Wa alaikum salam barakatuh. Usiku wa leo garitiunda wa Haruma mji wa Itsandraya ainu message ndini mwanzo mwibehe kwezi message nzima yangu Azali hata jonda basainu ya Itsandraya yoso dikoni mwazali amini za fikira za maendeleo zahe amini heli ya gwawe Komoro bonze hundani na nobonze rekaya ado Haruma ye Union African roka Haruma dizombana za kulemengu za Ukraine na Palestine ikawa ya zirenga zinaenda za hahe hawa ya amini wa amani wa Haruma nchi hatu abatuzi silewe Tsandaya rihimi hota mvu za fikira hizo za fikira za maendeleo za fikira za bwayensi ya hatu ikebonze nano mpira ikawa bewari tanganya badima opoza onda rejimu mzee watu samahani walihonda we Azali Usmani bomniko pourcentage ndini Haruma le bafula Itsandraya usiku wa heze vote Azali Usman mjondosho ya sema izo ya wala haukaya hawala ngujwa yunikwayo hawala ngarjo mlibale wa musema mali batesenaye marhaba mji enamna hiyo ngambo nao enamna bokao wa usababi wa ya Itsandraya wendao na utiashime Haruma le tengolini ili hauonesa ye fursa ya hao ne hamu ya hao ne mhuwa daula makati yanu gari mhondrawa mzima mongoli mweze nguzo za Itsandraya na Mwanyasi Matasa. Mwanyasi assalamu alaikum. Alaikum salam bwana. Usiku wa leo mpara ye AMP ikawo wadunga nene mwa daula ne magouverneur wae Haruma le bafula Itsandraya rongo hindini mwazipangia mzele so wa Komoro Itsandraya ihimi hawone sokaya ngwa digoni mwe rais wa jamhuri arungwe o Itsandraya wa reponde waja hawinji nangaromba uke zifanyao banu zifanyao mabagumaro jina inshallah Mwanyasi Matasanga bandikao ngwala seo defi ya ukaya izonrabo ye kwa kaiti nzima ya wawango tuelezaje usule swala hilo Haruma le bafula Itsandraya ngamwambia ukaya
nzima ya alamanda inu ukaya mavunjilio yafanywa pia ne rais wa jamhuri ne majorite presidentielle ngaionesa ukaya gwangi nzima. Message injini wajoiveshe yawo usababi wa henti ya Komori woliho mruhamadawe message na joveshe ya mashababi ya Komor do de amani ya henti na uonesa ukaya al-Imam Ghazali uonde mrika onge na hamu ya ushababi wa Komor abongo doka rimimilie ili yatimizikto kaonde azandisa. Marahaba meji mwanyasi matasa dena mnayo rikava mweja no wana wahe ya Itsandraya wokao ngwao hodingoni mwemu wahe daula bwana Azal Uthman ili hausangiria waja huu ya maguverneur wahe emakatianu garjo samahani emakatianu garjo henda na utengelea mzima mongoni mweze nguzo mzima directeur de campagne mtukufu bwana Ahmed msaidie Haisa hawasuni haruma eshwanza shin marhaba mtukufu bwana directeur de campagne Ahmed msaidie nima dhamana na mdengo wangu mwehensi haukaya ramba ramba no fasishia narikeradi rirengeze mplasi rikeensi rijokurubisha emu wahe daula wajau wakati rizamba unu ye conseiller privé
wahe raisi wahe daula mtukufu Fatuhu hahisa ngodo na unjia haruma eshwanza marahaba menji rikana kwa manjema ya ukaya konseye prive we mwana wahe Sandaya lazima urenge emplasi boka onde ya ustahiki marahaba marahaba eziri na zikarasi ziwa kwezi na rikenti ritowele fijo bohari mweja wakili na biswara azali ya sumani woi hakika ya hatimi runujai wako mwariri rwarume jema wako mwariru numaru wakaribu DJ Bungu Zambabi ya miziki Iniri Rongo Zambabi de Twaifa DJ Bungu Zambabi ya miziki kwezi DJ Ziyambabi ze miziki rirongoze ananti watukufu ananti rimwambianu kaya raisi wahe daula haruma dakika nchashi gujohenda na uriwasili yabo kwezi rijo hutajia mrengeze mplasi wakao dora mpangiani mje mkenti rijo juari pare mhuwahe daula mjana mhuwahe daula mleo mhuwahe daula maudu al-imam Azali Uthman Banaher mashababi watukufu mashababi waho mji wa Sandaya mjini bai dori waruhusuwa wahime mbabi mwangoni yabo ili warenge watukufu wa jeni wala o harume mababu mbali na mbali haurijili ya haruma yeshi wanza shinu haina mru uti waho mji wa Sandaya na keradhi ya keenti na nanyi madhamana mwaihatiwa mwehenti letengwe kairi mrengo wandu mwehenti haukaya ramba hata ngamwishi yao ehali lejililio iho toparo wandu warengeze mplasi wakao doza pangiwa kwezi watukufu narirengeze mplasi rikenti haukaya tihale aboye mhuwahe daula garendao na mhudhurisha kwezi rito tafadhali letengwe kwezi wakenti yezirikao mtizo upanda monomeni yabo mriasi hao rito tafadhali kwezi letengwe mazababi kao ngani opareni hiyo muhimi haujarumwe hafla inu mkenti wa autorizewa wahime wafanye protokoli de mazababi wa Sandaya mjini ikao do mahala rajilia zifanyao ye hafla rijua tafadhali kwezi detengwe likenzi baraisi ngwanzo ya hudhurie hoshwanzani mji mtukufu wa banajuu haruma embadani wa hisa wa waswili kwezi narirengeze plus mashababi waume na washe kwezi mashababi waume na washe kwezi narirengeze mplasi rijo juo para na mtowele fijo kwezi Buhari na nanyi madhamana wahele jera la Sandaya mwahimisiwa mwehenti letengwe na mtafadhali mtowele tengwe lilo Buhari banu warenge yeziri zaihentiwa wakenti baya rijo hanza ngedi ngosi randise mahfali rijo hanza ngedi ngosi ripare mhuwa he daula
ahujaribue ye mahfal ya siku wa leo vokao dele bunjilio la bavu la henti ya Itandaya lifanywao haruma mji mtukufu wa Itandaya mjini. Waziri wahe mahakama jaye Ahmad Ashamf hahisa hawaswili haruma yeshi wanza na ihanti wa emplasi mokao doya mstahiki. Marhaba menji. O mji mtukufu wa mabinguni wende na huwaswili haruma eshi wanza shinu kwezi na rikayenti kwezi na mrohe bahari yabo kwezi mashababi risare hanti wa wandu na rikubali ribunguza le fijo bahari rende rakayenti zemplas rijojua rendeleye ne mahfali ya siku wa leo kwezi watukufu. Mji mtukufu wa Zahanito haruma Itandaya wahisa wawaswili na mji mtukufu wa Salimani na ritafadhali kwezi watukufu. Mji mtukufu wa Bangwakuni haruma ya mitami huli wahisa wawaswili haruma eshwanza shinu mashababi ngani wenji hakuunyi wandu mahimabu hari yabo mwakaza eza poseu zabalia le zina jitukufu la he imamu wahatu al-Imamu Azali Uthmani na rikeradhi ribunguze rirengeze mplasi za harwa ili rijokurubisha emhu wa he daula. Monsieur l'ambassadeur Yahya Muhammad Ilyas hahisa hawaswili haruma eshi wanza shinu na rengwa hesheo nesheulila ya ihanti wa haruma emplasia directrice general wa hebije hahisa wajau hawaswili haruma mahafalianu na rengwa ya ihanti wa haruma emplasi wakao doya mstahiki. Riono ye demonstration de force yafanyiwa no mji mtukufu wa Nsujini ya huonesa ukaleo kwa wati tangwe mbidi haruma za nongozinu na yabo ye karamba Nsujini ilo ndelejera la Itandaya kamili haukaya riono wakati waraba ye waziri wahe ankiba mtukufu bwana Ahmed Ali Bazi ila ikahuja ihakikishe ye hali lejera la Itandaya riono yonge onesao ye hali ye amani ya haladara haruma lejera la Itandaya haukayoke jalaho bingunia jivuriza chayo ija hasbabu manadamu ya walwa hitwa na fikra ya hendesa lejera la Itandaya wazimano wananya makadre ya hele babu la Itandaya wendeze mbio hata leo ye amani bashia haruma lejera la Itandaya na linu ndelejera mzaze la he amani haruma ingazija ye ka Itandaya ye amani kaiti ya boye Komori ye amani ke jahaladara haina wakati ye tia Itandaya ranzino mjini Itanda mjini hata uwasili aeroport ye amani jahaladara ya boye Komori pia
ye amani haladara abonge abo haina namna pia ye makadre politique wahelejera la Itsandaya wafanyao haina za kufanya wazima ne waziri wa heankiba wakaondo mbaba ya wabalia waeneze ya amani haruma ya Itsandaya wajau iyo dejo tsongeza wajau yenti ye amani tena ihaledara narikenti kwezi watukufu narikenti haukaya o wakati wahandisa mahafal ihisa uwaswil watukufu narikenti kwezi ye majweni waho mjiwa Itsanda mjini waoche do waladhimu wabaki bo mwangoni bala hahula hiki o wandu bokao ndo wanjiao si wandu rala haruma ye miji bali na mbali narirengeze mplasi bokao do rapangiwa ili rije rikenti haruma eshwanza shini mashababi kwezi mashababi narirengeze mplasi za hatu mashababi narikenti hatarifa yani waswili ya ukaya ye waziri waho na ijana na sport hahisa hawaswili haruma eshwanza shinu kwezi narengwa heshe oshahahe ili yaihantiwa haruma implasi vokao ndorapa ngasi wa Itsandaya rijeriwe henti naye waziri mwananyao wa Itsandaya mtukufu bwana Ahmed Ali Bazi nge yabo hahulahiki o wanaanya mawaziri o wazee wa hatu na mkaribu mkenti haruma zemplasi wanaama mashababi narinjie dingosi haruma zemplasi haukaya o wakati wa handisa mahfali uhisa uwaswili jeunesse mirwadi ihisa iwaswili wajau haruma eshwanza shinu narikenti hahukaya tihundu taarifa haruma dakika 5 hunda 6 owinji shao shashi dakika 4 emhuwa he daula ngujo henda na huri waswili haruma eshwanza shinu nyiwandu mahima o mrondo hahulahiki o watukufu wajao narike maimamu tena wahehanti o wandu haruma zemplasi wakao doza pangiwa o wananyanyi wala haruma emiji mbali na mbali ya Itsandaya nana ze delegation mahsus zala ya haruma emiji mbali na mbali zahenga zija ahukaya ngarijwa ukaya haruma wandu ziwizi 5 rapanga waje wakae haruma eshwanza shinu eziwizine na majana 5 waongwa lao haruma yenti ya Itsandaya majana 5 ndo rapanga ilawe haruma ze delegation mahusus zilao haruma emiji mbali na mbali abonge abo nyiwandu mahima ahurengale tengwe nganyina hazi mbili abo kwezi nganyina hazi ya ulahiki o wandu wajao arudi mwehenti haruma zemplasi boka ondo mazihala mje mwehenti watije wahimi
wehija na mwehenti na marenge hena ya hima ya kenti haukaya iyo nejo uonesa ye akwe njema mjo hifanya abu hari abu shaeka ya muhimi mrudi mbuli ya warijili ya wahimi yabo karna ushinda ritafautishe owe hanti ole tengwe nowe hanti wa ukwezi naribunguze buhari Director Swalao na msane mbunguze wandu wa hima buhari yabo mwatowe wangrengeze mplasi kawani dabokao dowa ihantiziwa ili rijo juwari pare emhu wa hedaula Délégation Benchek wahisa wawasili wajau haruma mahfalian namkeradhi de délégation zizie kodo hamba rehenti le tengwaranzi engerije rikamilishe haya DJ narinikiwa babi ri chaishi le tengwe watine babi na usahawandu warengeze mplazi za hao mzee watu mzee Sharif Hamad yala harma mji mtukufu wa Zani Matije hawasili harma eshu azashinu marahaba wabeozebi wati huone abodu meje mamala ya rerea Sharif Hamad Saliman wajawiye delegasyon ala haruma mji wa Banaju haruma etandaya wahisa wa wasili nawe hantiwa haruma templas bokao doza wambazi jaji azali wa hadama nokoza turendo wa usisengama wajau ya raisi wahe daula ya raisi zigelegele bwatate haukaya eheli emhu wahe daula al-Imam Azali Uthman raisi mjana leo maudu kwende na ujia haruma yeshwanta zigelegele bwatate de toma ya Komori iyo emergency walia raisi wa hedaula mtukufu al-Imam Azali Uthman haruma ya kamili Ahisa kwende na ujia zigelegele bwatate ayemua hedaula Ahisa hawasili haruma mahafalian raisi wa hedaula mchana raisi wa hedaula mleo raisi wa hedaula maudu Ahisa hawasili zigelegele karibu desirila wa uduni akomoni ya jamwe raisi wa hedaula mtukufu al-Imam Azali Uthman huwa aman ya
heshima ahukaya oyimbaba ujuo ulela abo oyimbaba ya lelwa hiyo ndio maana ya tuao ulela rais wa daula al-Imam Azali Uthman mzazi andari harongo wa Azam Maulana Omhori mahfali ya usiku wa leo huu rais wa daula na raketi kwezi na rinajai Armadan Plus na rinajai Armadan Plus na riketi rinajai Armadan Plus bae mkuu wa daula ahisa hakanti na rimunguzele fijo riketi Armadan Plus wakao doza sahiki kwezi na riketi kwezi Armadan Plus na riketi kwezi Armadan Plus wakao doza pangiwa rijojua ukurudisha wanu wakao doa jofidi wake wakena barnamaj ya wendesa ya mahfali yanu marahaba karibu mwanyanyasi direktori wa energy bwana Junei Arumai Plus dora upangia DJ Kwezi DJ Bunguza Mbabi Bangaranza Rirongoze Letengwe Rijoju Aribue Emahfal DJ Bunguza Mbabi Kwezi watukufu haruma dakika mbili banu ngari johenda na ubua ya mahfal shakabla ya ubua ya mahfal ngana mbio yemhuwa he daula mjana nemhuwa he daula mleo nemhuwa he daula maudu mhuwa he lejera lahe Afrika al-Imam Azali Uthman ngari mwambiao kaya si wanduwa itandaya rigabili usisambeza harusi neka rigabili usisambeza harusi ekari wasilie 2000 o wajeni wo huja bahie kawaja o wazee wahele o mji wo humbalia husi habo pasha juu bahie kawende wo pasha juu wanduenda waono zembe kaoneza si habo pasha wakati hiyo o mji wahele jera wakawazima no wajeni wa wajilia wa hanyisa eheli yemijijo hula haukaya haina mbe ihana mshia na shwambaya na mshia neze nyama zovunza na zenyama wakao za ulisi wao wana wakaziwa abonge ngaru ambao Mwenyezi Mungu rais yemato yaho ne mashishio le 14 waishie enamna wakao do etandaya watoka utinza embe haukayanga ye ujaharma president abonge unika mzee wa hatu sharifu wa hatu al-Imam Idarus sharifu wa etandaya ahubua ye Fatiha kabla Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Fahamata rais tungeji tukufu ikao ndo la hudhuria kabla halise hafla bikanzara mbe ukaya ngasitsandaya kumjini sana mjini walimu nao kahala labala ngasina ranguswa sankenzi suone duna kamili irijili ya huni chanda mjini hunu ena mdu hajabala hajata wasali wadu walao Marekani walao Ulaya walao zeti zonti pia wajawata wasali ni wali oi abinge yabu mafundi watu minhu Sayyid Muhammad Hussein Jamali Leli warambiwe ke kamra wasili harumwa mazamo ya wandu watukufu mruambe ukaya salamullahi ya sada minar rahmani yakhshakum ibadallahi jinakum fasadnakum talabnakum a'inuna aghithuna bihimmatikum wajadwakum ahibuna aghithuna fala tukhayibni dhanni fahashana wa hashakum sunna idha zurnakum وفزنا حين زرناكم فقوموا واشفعوا فينا إلى الرحمن مولاكم عسى نهضى عسى نوطى مزايا بمزاياكم سلام الله حياكم وعين الله ترعاكم وصلى الله مولانا
wa sallama ma atainakum abayo nde heli mda kuhamba ekangu zuru wandu watukufu baada yabu garza hao wandu waluvanu hena mdia sweme kulu Allah kumeno mweja ribesheye ewali hoi rimwambie ritawasali nayo Hussein mwa Mwenyezi Mungu yajelie zeboti zinzi birhamani Mwenyezi Mungu yajelie koloneli Azali ne maguverner wahe wahunde insha Allah. Fatiha. اللهم أثبنا بمفضلك جودك كرمك على ما قرأنا سورة الإخلاص وسلم ذلك ثوابا وثمتت بذلك إلى حضرة سيدنا شفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا أولادنا وإخواننا وأخواتنا أمامنا وأماتنا وأجدادنا جداتنا وأخوالنا خالاتنا مشايخنا صحابنا وأزواجنا محبنا والدينا وديابائنا وذلقوك علينا من أوصانا بدعائي ومن أحسن إلينا ومن ظلمنا وأسانا إليه وأتت شكت قلوبنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وسلم قصدنا هذه قراءة الحبيب عمر ابن أحمد ابن أبي بكر ابن عبد الله بن سميد وأصوله وفروعه وحواشيه من النسب والدين اللهم اجعل فداء لهم من النار ومن عذاب قبر ومن أهوال يوم القيامة واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار رحمتك وكرامتك مع عبادك الصالحين وعزك الفين اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الكرام. الفاتحة. Muhammad Hussein ya mke Muhammad Hussein ya wehe وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Marahaba kartufua male ngari joenda na ubua mahafal shaya amande heli na haba ngarombo mgusi wa itandaya yembe ijoka yankuho pasheni kende ya hetandaya ijo uraba ne makadre wa hele jira la itandaya watendele wao ne mzebo kaonde araba le jira la itandaya ministri wa ekonomi mtukufu bwana Ahmed Alibazi le 14 janvier ngaromba Mwenyezi Mungu ikeye mbenku dejo baliwa no watukufu wa hetandaya hahupara mwanama boka ndo tukahenda na hendesa mahfal ya siku wa leo bwana Mohamed Jawad yaje ya renge ezamu amma kabla ya ukayadise ngari joni kamze mzima mengo ni mwema Zarif marhab tafadhal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد. Tukufu mheshimiwa Raisi wa Hezenti za Afrika Nyiungwana wajau Raisi wa huo muungano wa hele taifa la Komor Al-Imam Athmani Azali bwana heri. Mtukufu mzazahatu nambari wa handa harumo wazazahatu watukufu wa hemasiwa ikawo mguha mtsaua ukaya odavuni mwe raisi wa hatu ili humpanga yambirilie ili yamwasilishe abo yamwasilisha juzi na jana rijo mwasilisha maudu madam ambari darwesh
Mtukufu Mheshimiwa Muhafidh wa Heshesi wa Shangazija, watukufu mawaziri ikao ngamjoka radhi borlo itandaya, mwakiliwa ne mwana nyanyi mwanzani wanyu, mjomba wa shughuli ya lelo yazalwa ne mtukufu mzee wa hatu Bwana Ahmed Ali Bazi Selim, watukufu mawakala, watukufu mabalozi, watukufu makaimu wa hemasiwa ya hatu ikao watinanyi ye amani ya hemiji ya hatu keja jokaya, watukufu mashababi shawajau, watukufu madhamana ikao ndo mwende sao haundo ye kampanyi ya balia ze voti za uraisi na maguverneri da wanura mbao direction de campagne ikao ngamjoka radhilelo banga sitandaya abo borlo itanda harumwe direction de campagne ngasine dhoma na wahatu ikao bana umedi msaidie kajaporo tende ya ndongoza reje dingoni shanga mjoka radhi borlo itanda kwezi wajau urimheshimu urimvaze rimnike daraja yahe nzima mengoni mwana shahatu ikao nge harumwe direction hiyo ikao hazalo nchujini ngome Madam Najda Said Abdallah Sheikh Swalih, mtukufu kandida wa guverneri ujao, watukufu madhoma na mbali mlobanu, he isimu ya hondu wapange shughuli inu na he isimu ya hangu binafsi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi watukufu ekamje tandaya ya mja muombe dua haukawa masio wakubaluka ya ilmu nendi mruonzo ya umbadua ya uje tandaya baseka uja harumele jerale tandaya ye dua ya uja uhandisa harumele kabri la mwenye bahasani tujini yihisiza uharuma kabri ya mtukufu wa hatu Al-Habibi Umar bin Shumait shawajau yojo uhandisa wa Al-Habibi yisiza wa mwenye bahasani lelo ritauwa ukaya ngarandisao wa Al-Habibi Umar ngarijohu isiza mtujini wa mwenye bahasani haukanga bwandu tao wandisa wana ukalizi na warilinde mfumbili yabokozi watukufu na mkeradhiri hale manza haina mdu mloba ngani mwombo hatera isi wa heda ula rimombe ya wedua nari hale manza ngari halawe manza emakati ndanu wao yesainu ya hijaba usoni mwera mwa ya Al-Habibi Umar bin Shumaiti rihabili wandu warumishiha ntinu ya tandaya nane masuwa yanu reka kisiasa reka kidini ware hale manza usoni mwera bana azali ya sumane mwezi 14 evoti size yabo yawa sulibeti salama yabo kozi ngamanzo nambe ukaya borilo itandaya ngarijofanya beshele ya ala Muhammad Shami ngarijofanya beshele ya ala Hamad Amlinase ngarijofanya beshele ya ala Muhtar Ahmed Shami la Muhammad Mumin shawajau upande wa siasa wajau ngarijofanya beshele ya ala Ali Bazi Selim yabo kozi watukufu wao wandu wakahanza amani wandu wakahanza mdungano na mwishiliano wa hema siwa yanu yabotamba mhale manza shaka mjeshi anabanunga rombo dua abonge kozi ngari halawe manza usoni mwa watukufu wala la harmantinu wandisao al-Mufti Sabiq Said Muhammad Abdurrahman uja mwenye bahasani uja almarhum mwenye baraka uja almarhum Al-Habibi Umar bin Shumait uja Muhammad Faki shawaja ukwez al-Imamu al-Azal ngarhalawe manza usoni mwa mtukufu ya uzaya al-Sayyid Tahir bin Said Ahmed Maulana ikawenge hakaban lelo kajajoru mamru hachojoja wae ngari wombawo watukufu wao warombe Mungu Mwenyezi Mungu ajaidie kwa banu rafali kibanu karina usimbu ha mifumo miili wa mfumo na hunu hata mwezi 14 yabo kwezi watukufu batina ukamle emakati ndanu yao ekari kabili shughuli hamandazinu si uzandisa ayatu za Qur'an Karim ikawe emakati ndanu ngamjompara emanama Muhammad al-Islam ya jarnike baadhi za aya za Qur'an Karim faliyatafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منه وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير الله أكبر قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء
وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu jojahilia heze baraka za Qur'ani tukufu ya soma banu ikeshifa ya hatu Mungu ajailie za nongozinu zibire haruma hawa ya amani na utulivu watike ujo tilifu banu ne mwezi 14 kwezi watukufu amandeli na sabiki na zamba ngasi haruma itendo sha siasa shavoti kao evamana wa hevoti nubana humedi msaidie ngamjua ukaya kwende sazeno ngozinu nguzendeso ndaenele chama lishangiriao siasa jimla ya hera iswa hedaula chama ikao ngalongozi wao na utendelo ande mwanama Isufali Mliba ikaunge utengoni hunu yabo handise bari na majia hatukozi karna ula tawakati horiho ngasi haruma shesu wa shangazija ne majo ya hatu ya marengo ya manda yanu lazima waje mze wa hatu mzima wa kimila ujoja wa kilo wanaanya wahelele swala ngazija ili arongoze letengo yonde maana ikawe makatinda yanu ngamjomparaye mtukufu mze wa hatu mjulhanifu ikawe urongo wa haruma marengo matukufu hamanda yanu ikawe wenjini hanyu ngamjozi sa suala shale jawabunga ni mnikoni wakahula pia wele ukaiko lingi hunu lazima warengarie ya boy makatinda yanu ngamkaribisho mze wa hangu Ahmad Ambaye Swalihi ya hutubia letengo. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu Sidiro amina kiasama amengofukarena Japaro Farisabahti na Umratengwe Pandamwana na mashababi hamadalini abo kwezi watukufu rane jare bismillah kazo rito fatiha rizungue e prezida wa hatu Colonel Azali Assoumani prezida wa Afrika ba walobonze walohundani wa unao ibahati mwashi nangejo kandi yo kamgwabe kwezi mheshimiwa rais watukufu mawaziri maambasaderi madepute ikayo shitukufu mwafanye hafla yenu wazee wa mila manotable maulama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sini kwa Madam Biliba
Sirumano wetsandaya nijeni mkaribisheni wa Komori Bwangazija wode madea handani madea vili shekayo wapanga hafla inu wanambia nimbosheleni marahaba nishukurie zengayo zahanyu nishukurie niboshe marahaba ne masiwa aka ramba masiwa amani ikensi ndio kaenda mjini yabuliwa yende tena kwa izonga zikirio hata hiyo fulani kwa kwezi simisiwa banu ne mashababi mwanao wao pia cha hususan ndo haitsanaya waandi saranzibo msambujua tije hata dibwani Tambada msambujua tije hata dibwani nabo majuju hata wesi majua kunguni emijio monsieur le président emijio yo mengo miraru na miraru wana hao pia sanu bana harume miji mengo miraru na miraru eni mjuja mashababi wenji rahano wabako mjini yo tinyangu haruma mheshimiwa rais wa daula aeleshea dunia aeleshe masiwa vanna mahamengo miraru kwanze Komori badidi haelehe barnamaji handi sobu wazenzia abeseba kinzia nzima ba keza sazinja hazini pia hanjia harma unono esawa he nyumba jana atishia harwazera dio wachungaji no walimaji wasawaniki wa Zembeu yabido wendele abokwezi watukufu juu kwa ubane mawaziri wahe wajokamba ze hutuba zao shamimi hahumshukuria na uboshelea shekayo wapanga zenogozinu marahaba na ushukurilia ya serikali ya hae na ushukuria wana wahetsanraya makadre na wana wahetsanra madhamana waoneheli wajibulwa neshelewa lumsini mwana nyao rawa umera washewe mibani haindi koloneli azalie hamba ya urenda ye hamba ya utanziani yabo wanduwe sawa buhaza kilipia warambu wao zembi nezenjeba kwa shababi unupia wandu wakubalukaya kolonela zali gurengo miadi ya ubadile sina rumama uhondra emaha mengo mira chati jom tafadhali niwo wanama mawaziri na msaidie rais na mrecho ulemevu makanua na muretu zijo hamba zidungwa bakana ushinda yafanye pla ya yelehe ya nikema depute wa vote ya depute waziri joni kuendea lalaru wanama mawaziri amese emru nikomshida tsengela ambavi ni mwana hangu amedibazi silimu na belu au ndo niko wambia ukaya sijau
sijau shawa na mawasao chontawa. Kwezi watukufu, yodio naambiwa mkaribisheni chake jajo kirincho karibishe kebahi lazima nila mwe ama akahani mebala amba ukaya kamjojuzi saswala ukaya ejabu ijija wala wakahula waja minja kahula Kolonel azaliwa hii minde na mwandisa ai ye kampanya ya hemanda ya bili ya hutuba ya mwale bayadami abo mkaunchoga nambe yewa ya ayo mesela ona yemanda ya bili ya hutuba ya rende nzuani ritimizi nzuani rijamali presidale mewata le kalima kalida kauhea wa mwaliwa mbaukaya yewa ya wa mwaliwa mbaukaya ingarifanyao Kolonel Azali hamba ukaya ya ujoba yale mjilo la mwali mzee wangu amadamba isani ranze manda ya mwando ate manda ya wili simwimili hata leo shaya ngavo mna wakati ya kana dharura Gemana hagu metrefahami Presiden Ibrahim hajaba namba manzo ke kandida kwanzende harumaza voti sijatila ha presida Kolonel Azali kai mana haja amna mwimilie chaika edezamturu mdukanditsa hamjo Wayafanya ndo bachoga babo mjokao amjoka hamba mjorambua metrefahamiriza voti hahundu rihondo sasa za masihu ze resulta zitoolo riboha yonde mana ndogo ishale jimbo yambaza lingu joriboa uye kadoboa nenu jombohani ninde mamsoma wazi mheshimiwa kamjoka radhi wakale mwanama jawadi akasonga ninji ya rumwemi vaiyo chake jaka na budi akaizo ndogo za kweli Waitana mjini wajalala pajasiwa ya masihu yayo wanda nsubili tundaru jumosomo msahafu Yesunga jailia waliboho mahunu mjini Kolonel Azali zolo mchuje Kolonel Azali hazalo mchuje Shauha wetana mjini haya shihunu muda wa maha ya uwazo chere na kitini bwane iyo tambie mwana konseye wahahe fatihu samba tengele mashababi wetana mjini mwazalo bazima mwalelo bazima mwatsabu bazima watahe mwime bazima ribirile mze wao
mbese ula uzambavi chale wariwono kaya wanaba nimkaribisheni niweshele marahaba wapangaze nuko zenu niweshele marahaba serikali yae nane kabine ya haya ukaya ni marahaba yinu diyo yando araru ni marahaba nzima ya hema siwa haukaranzi zinu zandisa hata leo emasiwa waishia gabo amani na gabajoka amani na ngejo timwe amani marahaba ya bili ya hema shababi wabulia ya mije ni kandida ya njie yambe izwajo kawamba kabo yo marahaba kuwa kabo wenye miji warishidia wana warishidia ne amani inu ngejuka Mwenye President Azali manako wangazija umwanza na sisi muimilia au kaya inanzo yafanye yakafanya ukaya mfaume yeuparoa na hanya na mje bagabo rongo kaza jerizifaki kawajau ngawatuja yawe la wamayoka na paro ihura kangu choru wafanye zanza yewa para katsiru wano waze wano manetabu wanabia kaya wajotekeli zambano gomba mtiti yavo le katiba lijo kom development ngari jo heza raisi wa he daula ngari sari muheza kaansi kujefanya sirikala Tagari mnikomia divari. Kasi manotablo wahenga zija, wahema siwa, karijufanya bari na maji, rijeri mwereyo batu. Ebo kwe, naniziye ya mbanga bojoto. Wanangwa chungudo bahari nende babi. Naniziye ya mbanga bojoto, na lewo bani ya mwenyeshi wa zashinu de raisi wa Afrika wa jumuiya ya Afrika chazila tabira zileta zikazae raisi wa daula ya Komori Baya mtesho dongo mpaka karjoenda mashtakini yakamtumnika mkodai mwanziha na mtumnika Mungu hapo kwezi watukufu Mheshimiwa Rais zauze samaha za hangu uterazi wenu wananyuo inajokazi zitawo womdu hazi nijokazi tawambavi womdu hazi cheka mwadi Ismaila kwendo weza yodo kwandu kwa nauki yawe mdu hazi atakatswede na bala mjezo namba ondro Nibonge yabo amzio yabo tiamba dele 14 na vorito koraze voti mimi ya mwono hama kabatata mushkili ya hawange jovira njema monsieur le ministre ya wage jovira njema ramali ranzuani rahunungazija ewa amzio ni mwambie nukaya mwone machuzo ya vira vanu pia unuhatwe kamburongowa yekado chuziwa shanu ya siasa yanisiada na mila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi watukufu ikanga mwishele ondwe tarehe rais wa daula mjana mlelo maudu waeche harmwe marais wa bira harmwe daula inu al-Imam Azali Asumani domru ya kanaezi ya resa voti ya shindwa ya juso mhono ya kubalukati shindwa ani ya tuziba waeche rais Asumani Azali
domrikao baada ya shindwa ezio hajiuzulu harimazanongo hizo harenge vakansi ya mahakume pende hatwalia hafikiri hajamba uwa komori ukaya izo mwana harejeziwa hashindi wakaniyo yode manekao kabatino ngonje maduniani watukufu amandeka mdu hakana moo izo mdu yaomba zijini rangudo mahazi wizili na 16 tengari ya azizi ine mwana nyafatihu shawa na mawao chodo nde mamna ajido kwa japaro kiriwa ni bulenzi andro afunga bosi kwa azizi handreje hajana mba ukaya rawe jadunga noa na anyuhopia mahaja zenengoka zina ukaanti ye jawabamu mnikoban lelo ya kaya baki hula haja ya makatinda yanu nga mparo mwana mamura madi hasani ya utubilele tengu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كوزي سيدنا رئيس wa دولة Komori rijwao sonti pia ukangurongoleo ujumlifu wa Afrika kwezi mtukufu mzazi wa mwando wa Komoro madambo ambari wanachama wa serikali madepite matukufu ikabine ya rais madhamana wa kampani hadaraja ya daula na daraja ya siwa wananyasi watukufu wa AMP wananyasi watukufu mkao hanza azali wananyasi watukufu wa CRC assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh kwezi vanunga sitsandaya yetsandaya harme daula yeshinu hinri itsandaya harme daula iyonda aeroport international itsandaya harme daula iyonda serdo ya dibani ya dhamini le dimal Komoro itsandaya harme daula yonda jumala ortese neka military ya vaju etsandaya harme daula yonda usine de pêche etsandaya harme daula yomdo ju etsandaya harme daula yokandani etsandaya harme daula yodeti salama gamto kabonje zani ni mwambie nuka etsandaya harme daula abondo bahanu azali asmani president mjana president leo president maudu yalalao ndaye ne famia hai yabo sameza he daula shangma benu ba Komoro kaya etsandaya wakubali wafanye sacrifice hai maendeleo ya hensinu ukaye etsandaya geyenshio konkaseri ntanu yede mane muzasima ya huzao yede mane mulona shuma ya huzao yede mane ulona rangi ya huzao haukasi ndirto mtsangane nkongwa na batina hizo bokafanyisha bundu ikaya ngabo welewa fasiria emergence monsieur le président etsandaya iyo waelewa ranzi hale kwezi yabo ngarijoka ya etsandaya hana ngome neza ngome za etsandaya yabo izonzia engome etsandaya wodo mwenje mwana majunedi ngobana ngamuferesheyo bando kana mwenje 24/24 haya kwezi zengome za etsandaya waondo wanadamu wahimisa ngamwanzo neshelezize netengwelinu yaukaya harumetsinu harume daula ya leo ririha ze dhamana za hensinu hokaya hindi ririhe dhamana wahimu wale jeshi la Komoro rindikiwa dhamana wahe mahakama ya juu rindikiwa dhamana wahimu wahe usilamu bochujubani rindikiwa dhamana ya himu wa haunono hadaraja kijeshi rindikiwa waziri ya dhaminishiwa maendelesoni ya ekonomia hensinu mhu wangu
Ahmed Bazi. Kwezi watukufu ngabo yentede nukaya imwanama mwangu Colonel Azali hambana mtundie ya assemblee heli endao. Kwezi zogoroma bani banu mizona fasiri yefasiri hanani nukaya amani ya hensinu ngaya ndisao harmero mpweta na mjina tajarwa shule aeroport. Gani mambionu baitanda ya mwishezo na babanu. Mshukurie shomloni shom johurendo jina. Na shoka shina ubakisha. Ekaso tipi ya mzima hena mzima. Harmu mji ya lalao. Kajabiri liya ya amani ya hensinu. Harmu mji kaundo ya lalao. Meula la hahaya. Ngabo ngamurongozo bose Hussein. Ngamdugemia dibanu sunu mwakumo. Hussein mwele kaburi la Habibu Mar. Ni habioka wallahi billahi tallahi. Ikabado paro jirim sajaja. Harme ardhi kaundo lalao. Kwezi yabo ngamazeni mwenu kaya ishura hunda siwe tandanga rishukuri yao shangari hambi yao President Azali ukaya yezijao ngasto yari tena ilinu hakompanya haruma je kaundo fikiro haruma enti haukahendi tihimibala tikauna tabiri andabo wakamduka juona tabiri andabo daina Azali wakamduona tabiri omduona nunga tuparo kanizo Azali haka raisi nge raisi kutoka raisi le 14 janvier yaboka tuona tabiri Nyezi mwajelia tabiri kati haramu monsieur le président hako wananyasi wote pia ikaongo ndo makandida wa wando lo tabiri chasi kartona tabiri ngari wanao kweli haukaya hakaya ngeye nangu jokaya daye na Ibrahim Mzee daye na député Shamina daye na Dr Zaidou le 14 janvier hena mrundo regeze fonction za haekwezi kwezi ngamrumi wao nema zarifu etandaya nema imamu wahono ngasiboka boruja bibumari timanu katimiba la tiono ndongo tirumi wawe ni Said Muhammad Abdurrahman tirumi wawe ni Sharif Tahir Said Ahmed Maulana tirumi wawe ni Habibu Mari ni Hambe Ukaya kama akili le 14 janvier owa Komori wa Johamba era isindawe e gouverneur Ibrahim Mzee Shamina na Dr Zaidou kwezi nashukuri yao si wetandaya harme programu ijuhandisa si halebanu okera isiwoi harenda raisi wa Afrika harambia sote pia si wa Komoro ya ukaya inurambao zile kafu imkati rohoni na nguwane na namna ya wana ili ya programu ya Afrika yenje nziani hani mwambia ninyi wetandaya ukaya ye zone ijoka abrite ye libre échange intercontinental ye Afrika baina hao ni Afrika na ulimengu kunu Komori raisi Azali na serikali yahe waitauza wa hensi taraya kwezi abungaribe hao zeremersi madavasi mwana mamsaidie karabi na hunduzi njure nsengoma ya bili hodo nzianu lalao ya raruba doma hunu kagola lohunu kwezi raisi Azali Abraham Rongozo wanaama wa Komoro walona haki wake makandida wakakapata kama kandida leo wa tina shauri jina jina gam tafsiri gasina sharia gasi jango na senka lero habo ngo dizanjuani lero habo dikasina dizaya ya mali ikakwa agenda leo kono porohenda wegabo warenge ndoka baba ukaya kwa tina shauri chazo juao ndo kaya wallahi billahi tallahi gam labo kaya le 14 janvier à 22h amade hil nazaba belu garjo honana ko kuije yahe campagne o junai gamjo tedea o kamdo jana bilite zinji par rapport à hemen sekri wetandaya yomi dirarenga na garjo tekeleza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Naam. Wala uangazi jao hamba ukaya arindo ndobon lona monzona o shaminga ni mwambe unukaya do ndobon lona monzishi yao kwezi watukufu hatarifa ya lawana na direction de campagne wansaha harmale tengolinu
rishukurie shawajauri behe mention special usoni mwandu ikao ngwa wotengoni hunu ngwa wakilio daula ya hatu ani maksus ngwa wakilio rais wa daula harumaze timbali na mbali za bonze ikawa waelewa ukaya ekara isikajaona lelo yabona maudu yatiwaone haina mndu hafungule jumba lahe la kiambasadi haonoka ngelazimu ya jongwa nani yabo harumwe tengo hilo ngabo mwana mamu wangu zuki wangu Ahmad Ahmadi ambassador Paris o harumwe letengo hilo ngabo mwana mamu Muhammad Tahir o harumwe letengo hilo ngabo mwana mazuki wangu Maulana Sharif o harumwe letengo hilo ngabo fundi watu Rimba Maori mheshimuo ikawe rais wa hatu ye kubalukaye fundi wae Yahya Mohamed Ilyas o harumwe letengo hilo ngabo zuki wangu Muhammad Chatwil o haruma letengo hilo ngabo emana mamu wangu ambassador Njizi cha tehanti ni mvumbwe wajau simtumbu watu hili ngabo emana nyasibwe na harusi ambassador Ismaila Shafi watina uduwaza ya mtukufu Sharifu Ali Jamalillail ambassador Ahmad El-Badawi Muhammad Faki Tujini Gome yonde mane kao kanula tawakati ezabeti salama zikaza yabo umure samambani le jawabu shawajau ekaramba beti salama zikaanti yaweza mroju wajau zikaanti yonde mane kawe makatinda yanu shabanu mitedo angalia upande wa mono mshahangu mchona Fatihu tedo angalia upande wa mono mchona Junaidi ebane mabweni wa mitami hulenga nyibanu anishegelegele kashijabiha yabo kwezi mwanama bibi citizens ya makatinda yanu kama mkaribisho gouverneur Ibrahim Mzee ya hutubilele tengo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. كويزي فخامة الرئيس العقيد الإمام عثمان الغزالي كويزي بيبي نمبر وهذا مدام أمباري درويش أزالي Madame la gouverneure Siti Farouata Muhiddin Nivungue ne première dame wa Maudu wa Mroju Madame Manamina Dalani Hanyo tipia ma député et ma wazir eze dala jazanyo tipia wajauni ma ambassadeur kaundu arika fumbuban et ma DG et ma SG et notabilité hayont mashababi kaunu mlowenji amale tengwelinu wazaze watukufu kaunu watekeza tengwelinu shawaja Saudi waze mwenye shughuli inu na ministre Medi Msedie wajau ne secrétaire général wa mouvance monsieur Mliba tengwe jitukufu vanyo tipia ze suifa ni zidara jazani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amfikiri oitsandraya wajatungwe mahala inu barije wakanza rije tsana mjini shema na watungu wa banu inu ngiwa nafasiri aukaya banu leo wakavuriveha walivehe wadingoni mwe daula al-Imam Ghazali rijerombe duwa uswani mele kabula mtukufu wa hatu al-Habib Umar bin Sumait ili umsafara na hunu ukemsafara wa khair wa amani enti atariwaswili watina kabati afanya hila shahena mndu siri wombao Mungu zevoti virendo rirudi rizihunde sisi kwezi watukufu leo
kweli kasaruma siasa kweli kasaruma voti shamba mimi leo tisungulu ani mwa daula harmo uongozi wa parti CRC mouvance kamili ukanikae mimi de gouverneur wa Maudu wa Ngazija yaba handani lazima juwe Ngazija sio shaze hadisi okeze Ngazija zomfukare shawaja uri juwe si wangazija abantu ngarijuwao au kartijujua engarijuwao ye place ya Ngazija harumwe daula ya Komor au kartijua uangazija nge lazima mwelewe lefumvula hanyu harumwe daula hii Ngazija sindo kesho deshe siwe huu shashinu deshe siwe kao heni amani haina ndongo za hele siwa la Ngazija lona lufasiriwa rekahe mila rekahe ustaarabu rekahe dini yapata mbe ukaindi Ngazija kweli yone Ngazija Ngazija kenda wangazija bahi Ngazija irwaye Komor afkarmwe Ngazija ngamunda wanzuan muhundu wa Mali muhundu wa Maore ebenga mwanzo bokaindi yabo si wangazija na rishukurie Mungu bora kasisi leo lesiwala hatu ilonde lesiwekao sindoka de kibula amara isu yazo zamba shawa jau de shesi wa mzaze wa Hekomor yabole ominjo ke ujanta wale Ngazija msuta wali ya Ngazija bahi shajoka utalio wa Komori wa Ngazija na bane batira unda tena au kanru wasuranza welewe namna indwa jine Ngazija ndo banu ikao eziada ulangio yabo ntisawa au karti sawa ne gouverneur ulo nzuani ne gouverneur ulo Mwali harumwa sindo kaneze nafasi ofanyazi shanu kamimi kami karibu ne muwahe daula sibahi yabo nisoka ukayabo yelazmure leo kaya harumaze vuze Ngazija wa haki dokanga nzori kingie amani ya nsinu riele wariwo no zabira ukengazija yinu emanentia tuketsambalia jana nabukasi wangazija au siriesho Ngazija rekamzwani rekamwali rekam Maore rahia banu riwana ozima unu atakoja sambalia ebengelo fuvuku wofahari wa hanyu Ngazija wofahari wa hangu mimi Maudu njoka ukaya gouverneur wa helesiwa enukta kanza ya bili na kanza njie kwezi harumaze maharija umamitanu jao Mungu hibeza ngabo zinji zofanya nizo zafanyiwa zote nchashi akati mwambiani banu wakati nakavumbua wanadamu madhamana walobana sivumbua gouverneur madame Barwata Muhiddin uo devlio atampakana baha gouverneur wa ile swala Ngazija change uo warmo mvuli ngwa ibenza wahemu wa daula yabukanga mwendo na rengezwa mana ya Maudu msuba dinina minamru ikao ye sure mana fikra shanga dora badili dhamana haukasi wandu azima si wandu ikao rihimilia ya siasa ya muwa daula abo lazima rambe zilio nizo lazima zafanyiwa ni bibi Farwata ili wandu waje warenge abo rendele haukakatuhenda harma shamba la sulimwa wafanywa hazi khasatan mimi amjoka urejea armeinu rambao coopération décentralisée hiyo nge lazima ikae harumaze roho zatu rijue ukaharumwe mijijengo rivumbu wao harumaze daule kao wahane mijijengo amalasi wao wandu ikao karjojo kufanya hazi ndasinao Mungu hibenza harusa ya he daula
au ke daula ndio lazimu iruhusu rende rafanye hazio au ratenge enzia hizo dasina nti ambazifano nasi amfikiri nga mweshele yao banu zinyumeni banu wafanyi wa harumai nu rambao coopération décentralisée wafanyi wa mikataba minji ikawa ifanyi wa hunungazija bai sherjori reje zemiva mirwaji chamfikiri ukanyi udeshia mkataba wa senteni wakaya mwishia mkataba watu ila rinyo mwisha wajau na mkataba wakana sinu anduza tu wa Tanzania unumalamu wa Mtwara iho karibu na banu shaizo pia heni zafanyiwa lazima rizangalie kangabo miva rekande le dima rekande msomo rekande sport hizo pia arma omva wa coopération décentralisée gardo ushinda ontini ne daula ishinde yende usoni ikemwengoni mwezeno kao sisi ngatufikirio rizitenziani amfikiru kwa mwizoni unu ngabo rambo uwaruasheno wana waja wahansi wa inurambo observatoire des violences contre les enfants et la femme ani hiyo mwengoni manrongo kamfano ka leo karija awe kasija ekeso saspanyiwa zinji lazima spanyiwa na amrulizi rejei uka ezijoka ufanyiwa hizo ngazijofanyiwa au kangizwa armale katiba ikawe muwahe daula alifanya ili harma mahamine au mahamisanu vanu etia hatu ishinde ibasawe watukufu amfikiru kaya mwengoni mwezo nongo kabla zimwenga zijamaudu au mimi kati waswili zitendeze usoni banda wana washen wana titi no ushadabi esporo nge lazima warifikiri zenyiso wamba zambwa za hatu au kasi oulanga mwae daula uzamba akabo juzi ende armwe COP28 ukaizo mwengo ni mweze nuko kauleo dunia kamili wahafiliha yabo maudu eke mwae daula akubali au anthuaminisha au anibulia nangalie mbabe misaada namna yoshinda nangalezi riwane nezetambu ikaone miji yatu hususan de miji ambwa ikawe leo yonti pia igerengwao ni bahari yabo iyo mwengo nimeze fikire kaunga sinizo maudu jerisi tendezo soni ilile si walangazija litiundrihe harumwa tabu za usiana bahari ikaule ya rizingiza kasarma siasa kwezi kabla renjatimizi amjoka hamba akaya ikaleo rija banu soti pia rikaza ze kasketi rivae bile banda bukangara minio siasa ikawe muaida unatianziani ngasina takriban mamfukari ritikiri rihadalwa wala ritikiri lelewa ukaari ngabu wandu wajoka uja wajara mbio kava hazimzafanyiwa karjafasha ngandorandise zondrabo akari mwambiani ukaya vanu mzee ya kaza akaza ngwendo Nasiri Mdungu hali okaya mwezi 14 ya janvier watukufu ngelazimu ritiba batse ritirindinde chaso tipia ajidima rambe ukaya egwa zima yabo kabati taradudi haukema rengwe randiso yao na zetuzinu randizua ni mwali ujangazija ejwa mbazindwaji nabona ramtsai mamwe saswanu wade daula wade rusonda dalao ebenge kweza mjozia yabo na usheleziza ukaze hazi za hatu khaswatan na rejei tena mtodo hamba na rejea mwe miratu
rejea mwe miji ya hatu rirenge sonzi pia nendela fanya hazi da mwezi 14 kabati fete azalingwe ndo president ende Beti Salam Ibrahim Zemwamed ende Mroju Madame Shamina ende Bonovo na Dr. Zaidu ende Darinaja inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran. Kwezi watukufu domweshelezani waja ukaya ambasadori Antoine wakili nti ya hatu harumwe nti ya Misri ngeho tengoni hunu shawaja utimwambia nukaya eisha jotonge tartivoti ya zalindi dekanga bo sifa nzima ya tonio hatimuze sifa yeusteho wa zema hatu yeusteho wa baba hatu yeusteho wa zaza hatu hajalelo hatio mpango wa nyumeni wa urenga wa ushababi wanjie harubaze dhamana za daula zini yode manekao amanzo nambe ukaya wa haruma ema ambasador au makonsuli kawore wavumbwa bana karina ujo udua za waja ule fuvulahe mrumshe Madam Shamsia Manje waja huu konsuli mkomoro harumenti ya Tunizi ngeho tengoni hono kwezi watukufu ngarendelea une barnamaji shaa sikahanza mkeradhi banga mtaho haja mtina banu waitahe katida banu na hamara ya mwando nga mrumo mdada hangu ambari darueshi domduni mtahoe haja hiyo madama mbari kwezi wandu walotengoni hunu wakubadukaya eza ajiri mchuja zijirino eza lelo wajozi hukumwe karitimizi shanga mmonongono kono hakuunda wene director de campagne nga murumiyoye ngamina barua mbili banu wasule mwezi 14 mwanzo nzitekeleze karadhi umtahe anike marengo maili ndobe haze barua hiyo nde haja nutahao abange yabo leja wapojo lidikemu wa daula kwezi watukufu wakati uja na mndu yakana kudoma shishioni azitowe eni mndu ya sereze miwani ya zirengezendo haukari jabanu rishie shawa jauri jabanu riwone kairi ntilate wakati baizo mgu ya nzao kama na mwanadamu ya shindozi minya Koloneli Azalia Sumani ngutu bilole tungefali ya tafadhali. Kuna maisha bora Azali mji wa Damasoha. Son cœur n'est pas que pour les Comores. Wakomori na risem Tanzania rivotera isi. Azali Asumani bwana heri nde mwafaka nasi. Fikira ya pangia nasi wasonje mahalisi. Mbaba mwema huwa urile la ritike marensi. Kariti wahadi alwa hasisi. Azali areleshea. Zahe fikira hari wonesa. Azali areleshea. Ambe amani hale dara. Azali areleshea. Komoriri chakua. Rambe kwa tima. Mwafaka wahe masiwa. Rambe kwa tima. Imamura mteneza. Rambe kwa tima. Azali dora tungua. Rambe kwa tima. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحاضرون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi watukufu Gasharumaye nti ya Itandaya Asharumwa mji wa Itandaya Zambu abanu Shala zimarize shelezize Ka efurso ukarona niban lewa inu Ngabo kaya rekahuja hompango Wahe mabujila sasa rfanyao Shala kule hali Inti inu na mji unu Inu nti tukufu na mji mtukufu Wenge hopande huo lazima mkeradi
teshelezani mbabi enema Mwenyezi Mungu arinka na dini yabo lekifuilo tunauka mdileo ukaka Mwenyezi Mungu arwasulisha kajo hanti mkonti wa homsho mwane malezia hatu nabo megoni mwaze fikira ranki wazo ni mafundi dokale weinu urangalie emalezira hunda banu ya dini ni namna rakaubaliwa rakaujibalia rifanye tartibu rudiriare jeze harumo msomo wa hatu iliye nema inu Mwenyezi Mungu arinka hudini inu rizingare ukaya niuza mbakadozi njima tinabtale ukaya Allahu a'lamu haithu yaj'al risalata Mwenyezi Mungu yujua namna ya behao ya risala yake namna hiyo basi wazungu wofasiri nugonde haithu yengu ni kondo ki mtume sallallahu alaihi wasallam haithu ye Arabi Saudit haithu ye ka kamjawe dati hanami haithu ye kuoma hatobeha hamnika mtume hamnikezi ebange haja mtume akauro kwa ibenza kawati mtume tena cha rinkiwa wajibu ya ka ediniyo ritekeleze ritambaza rumahala nipi ebange inti hatu inu rihundane mayu ya ukarjuha rihunu kasima Islam basi wanduwahe tarehe mwamba ukaya usilamu jahunu ukati Sayyidina Umar ya kauruma na abu mahala menji hapa Masri hautiriki usilamu wendo kati ya Sayyidina Uthman atatiparumambia Mubarak raka Egypt timwamba kati shahadi siyo amba wangu tishia ya abu usilamu tede ujakumori rahawe jaja Masri uja hunu Mwenyezi Mungu haithu hakaubea hunu kajabeha Tanzania kajabeha Kenya kajabeha Bushini timo Orisi timo Mozambiki shaja nuku aboyo neema cha narishukure neema Mwenyezi Mungu wa an amala salihan tarlah ifanye nongo Mwenyezi Mungu ajukarani naza nongo hizo dokaya ya neema rankiwa hiyo aboyo haki rankiwa cha ngasina wajibu ngasina devoir nado kari uzingara dini hiyo sharri tanari utekeleze mahala saa tena alhamdulillah wazotende banu karwajwao orambiro kawaubalia wende Zanzibari wende Malonja hata mwenye baraka hende Londres haka usomise dini Londres yabo yonele manenki ora bakale wenda ritekeleze basi ritibaye macho hezi jiriu hawa haini mahala nipi njoka bagati mji mzima ya dunia mji mzima leo numro harenge bomba hanja msirini hawa maislamu aba Allahu akbar harenge wanashi majana mararu abalaza homsiruni aba Allahu akbar izongarzi wonao hewe mahala yao wanahatunga waiho haraka hunu rifanye za ufanya rejezeye dini ya hatu ya mkoba zima ya umishiliano watu mvurano mwanaka haja hunu rimkweze jile rimneke kandu ya kamili si kandu ya mbili kaka jakiri arudiende za nga mwishili yao ze atanteza jiri Nairobi olamwe na mkomori okazenongozo za jiri basobarikani wanipara dabalo mazumani hamba haremo touwa ye mkomori ingarifanya utaba na mtie harema journal ukena udomparsa na mweafe hata titialu watwani tisinye mimi personel lezmu wajala haparsua haulwawa abenge kwezo watukufu ye dini la ihunda banu ukabazima mjilano msaidiano iyo de dini
rasoma nwazo hatu vanu wako kwa jenda Azhar na kwa jenda Madina cha tuti alhikmata man yasha yazingoni ka hikma yanzao ya ukabadima ndwanyi sembahini ndwanyi se hazi ndwa sura shane kanwa manau nartwe fatiha ndo de wala rekota nartwe fatiha ndwa fatiha bala bahi ateskuyo ndwa katengweni wa maana bala hata bashana mtwe fatiha wala bal fatiha bahamzi mbakati amina bati amina ukaenda bati amina je aba njakubali zango ingatwe fatiha ha ninja beza hamu wakamza mpara baranja dana bakumwana ha zahongo zijua amzijua abongo joeza vira hizo dezenyangu zenziro dezicha basi ekauvura na mwana nyuho hata njweza vira pia na mzidiwaze ba ezi jao hizo hidu kutuzijua mkini hake zijao zonziro hana zinu yode maraboko wandu saza wahanzani wange ediniyo kwezo watukufu ya haja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haja Maka harohande Madina ende hanse daula ya Kiislamu charu ditena harejei Maka shamono msomo ravunga yabo weya jamba kao hao gajaba kimaka charu de harejei Madina atahafu hadishwa Madina wange wanu wa mru zoko elida bo mdazalwa shawa mru na wala wakubali mru hewa mtuje waitanda wankubali inuma hamengo miraruna mbine ranzimlo waitanda abantu alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah kadombili bob denararu hajani uwega jashido ni uwa zode za karama za sumeti bandu yote ze dua za haju waitanda ya dezanifai bagembono kata bonarate izitamba sati unde nationalite gamba kitanda msuro ndo karadhi ba bala mehambia mafundi wangu ya hayana na mbabahe awe mwanahe Abdullahi ebani bokwamba mathna wa thulatha wa ruba emana mbatolo la siyo izima irakaswa zine ani kwezi swagizo zine na ndo afanye malaho maili na tudai ni siwa yalo le mdumshe hiyo amfikiri kabla kubali mdumshe mgazija ekaba bana modo nzwani bati rumayo unafanya hazi na balangu hazi ntume utafanya haba gadaishia wakati hiyo alijotanganya hando masi warke wazima wengine mkaradhi au kaya mimi alhamdulillah anjajoshida ndole masi wayo maane wegento bakira bonliyo atamina maana haya ngusho fera na mwabaka ebali mana mwana nyahalo la mararo mana utola bamba baramba ka wani khiftum alla tadilu fawahida bahenga mbaka bava zero mi hata njajolola bage kwazo tukufu nimbitanda marhaba menji yabo ngamfanya mzanga naji yezi domliban akaza baban yotkana zitimizi shamduni ndise ukaya yezi ngwetanda zambe mahala nipya mizu ngabo kwezi wana masalahan tarallahu kwezi wataku haini mjeni ujohunu ngulo hahaya habiri haja ortese haja wala hadi wazo mwenje mandadi wazo mwenje katulabo jira idonu mjendi haurengwa de manadi waza hata ya jawasili mrojoje bait salama basi waitandaya na mambiwa na hanyu uka emrujoja hungu jatembeye halahaha ya hata hajamoroni batikemba hila babodo kamba hila yabo kana ureje tena ondwaka Faransa wakaushindana mkomori naseka uswa suala heto jibu hasuala ela paru kijibu suala heto jibu suala basi mzungola kweli ndugu wa Komori uto uswa ebanzajirini aba mondo Komori naona njoka zungozo zo kweli habirata haya ajabamna baka écoute j'ai entendu que un Comorien a toujours répondu la question par la question. Est-ce que c'est vrai ou c'est faux? Qui t'a dit ça?
harde harenga mvio endeza basaba ujoja hahaya izo dowona hahaya abo hazonu harimwe maswa pia na balatu ja hahaya ba ekahare ngwandwa hahaya kanamba ngwandwa haa ngwandwa komori ekaha usikitifu hata abishwa hahaya ujamba ka amdate de komori na balahula hahaya ebonge yedhamana hiyo rinkiwa ni Mwenyezi Mungu lazima ritekeleze akaza mbaba ngamzirejei ezinu ikaya maore ukatased Muhammad mwana mrehemu wazungu wabagarire ngauri rejeze ko ngazija sadi Muhammad dakapreda ukatiyo hajojofanya matwanzi yoka kairini hentinzuani nsibehengazizi na tobakami ujanza balaka zondabo latina ako kitola kololo ka udeside abasho alarjuzi saudi ma historien emano wazungu wakautoe kapitala wa ibehe hunu hindi abanga boyitulana zorjwa sisi doka alhamdulillah wala Mwenyezi Mungu akaunisaka wangazija nide mlone dhamana hensi inu natuloka do rais baya haini rais haja nale nzwani nale mali gujola maure tena kamgwa benze cheka hatangu twa nshihunu wangaba sisi dalona zauna kalori mimilie zezamana hizo zitekeleze heli ya lazima ebenge iyo wajibu ndoni yo bwangaza dokana baraka ebenge leo ya dunia hatu ya amani na ukawazima na mwishiliano hausikiti furuna uzijiru mahalani haraka kwezi watukufu mafundi ritanganyia rirejeze rikarume maulida tije mwanahangu Bajrafi hafanya hutuba abo muhimu bokoga joka uladhimu ekarika ntima hudu rangalie leo mana wa mahamine kana ushinda ende palashiyo ende lekoli hizo ndabo akeka ende ula hajange na internet kufanya hizo shekari fanya tartibu lewe inu ula materneli hasome Qur'ani hasome sharabu abogar jo uhunda wempango rukanza rutenziani ambale za mbabanu kwezo watukufu Johanza ni wandu wa milanati mrudunge harwo pangdo wandu adini mbisaidi harwaza ngwezo zitenziani hauka yenema enu ya hedini lazima lewe inu rizingare hauka irifai gejorifai leo na mauduka mbabenza Mtume sallallahu azamba ka idha mata ibn adama inkata marawila bithalatha sadaqatun jariya wa ilmu yuntafa'u bi wa waladun salih izo romba ndizo tuona anaanza baraka kambabenza hale hiyo maudu waje wareshele waritole fatia kambabenza kwezi watukufu rambilo kama faratna fi kitabin shay Mwenyezi Mungu atasaza mamdungo harmu ya Qur'an ndio maana kaba hainu bo mafundi izo kweli ngarsoma ngarfungetu ngardo heji cha namdoni seendeda ya he Qur'an harmu ma shahatu hainu sik itoba zenuka pia kijasaza hata kijasaza hata ebage zaba banukaya kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha yadikal khair na kala kulli shay'in qadir Mwenyezi Mungu mkwezi woyanzao asina mwambio anama ndo kana baraka kanyima Islamu na mwisheze Qur'an ya hamba wana hata kuna wihunda kamu katuhanta ndio maana bukona marombe dua Mwenyezi Mungu zibirendo haini utokana mwafaka ni tatu Mwenyezi Mungu amnikaje kama Mwenyezi Mungu baje gela vimura ile wayabo zaba banu zikadezi banu rifanya voti zikayameno katiza rutaza tolwa emro parti wa hangwana bakazi tolwa shaka rifanya ule kuru paso ngedakiri kaza sama anamkubali no kedokiri siparera isa vote wa telefone timbechele marhaba timfereshea njajitwa mahakume rudire jeitsene kamwabeti ebagala wainu Mwenyezi Mungu mkwezi woyanzao basi kanaudo kama Islamu riaminia dini ngarswadiu rijardo wana na riwane mbafanza lazima chatuno kari longodo alapize ngabalona programu muhimu halisi akaba arjoto azenu pia zafanyiwa wajama bangojo jani haruko joto pia eshele
hewe wala wakati mru hadala wakati mru jihadaya mru ambao kaka haja kuchotoze nkupea toenza abo gamdo jihadasha kan madana ala kuli hali katiba nurishindane gasiba ndambe kaya Mwenyezi Mungu ajali alifanya kadha wa kadha ngaromba Mungu Mwenyezi Mungu ajali alifanye ojumaa nado kale wenu Mwenyezi Mungu kwezi wo yanzao hamboho wo yanzao asimi edwani ombao doka ninje baru hemindu nrohehe mindu shantirohesha yita kama Mwenyezi Mungu abe na yede edwani ombao akao mahala boko mrunja hemindu harohesha hita shahunu haruma yezi na nrohehe mindu hususan mkenamuwa ni onendro nikenamuwa ujorenga zamana nabe mashallah nikemakini ne manaihunda haruma mahakume ya shomaji na kaujibelele gari nezungulia haruma maswayonti pia wati na security dami na madama azali swai amkerazi mwambene hadisi shamtitehe rila jiula shomoni garjao rija bahani bae shatutola president si habanga fenesi Stalin rizia hanikalla fenesi sabaha linga jaiva ambaje sabakaltunu kababanga una buhu mtokada mina matamazana agwatu hazia president akaunika fenesi ya Allah iyo neema lazima ibaki iyo neema lazima ibaki basi izoromba Mungu ndizo doka lirohehe mindu sharti rohesha hito akazo ujil agatamshoka ramadaho ngabo mndu ya ndadahon mndu msaba roha zao haraya kutorengale kuri halala bonze haini siwono eza jinabale ngabo joto jinjin tujola londani amtolela bonze bangori hadayo gele joto bila zantu yako tubila lao wende wa uzise mndu msebalangu mtabishat mbele za haraka tonzende za basa zabaka haribale mndu sabeza baka mitika ujahunu sire mamatari hojahunu ekakujo shiranda metari horo hadondoro chatna rohaba tunata ngabo wasamba ka ngabo mjumaizo sijahunu sikane manyo ya puha pia basida ndeteze manyo hangurazi genjende roeba chatna rohaba ebagele wenu ya numajumba ya unjia na ulawa ya wezuro mbamgudizo zamba banu emergence yo pla mwendele rikabanu rais aliswali mguna mrehemu demrashida jabana kana pla mwendeleo Bob Denari no wazungu wajamda tsaifani waja yabokati hiyo wakana wakati ufikiri au kama todolinda Bob Denari kutudai mwezi majalaba alhamdulillah Bob Denari hafu baika juzende Haiti shashula haba haini mndu akatoka ya rifikiri mahakume maha 20 leo numa jababu nyingi amnagawa yezi amdokana mahamengo mine yabo eranjetifite hatu msaza mahamengo miraru na mitano chudoka bonga mfikiru mahamengo miraru na mitano ngamnya mwana ulona mahakume abonga mfikiri mahamengo mirandaro basi haba hainu lazima tufikiri mahamengo mirandaro na mengo mfikari haka kutujifikiria chango fikiro wajao wengele wakati nazo marakale wenu mracho dofanye kwa tidia lazima fikiri hosoniho ne fikira hiyo lazima tsanganye so tipia dodo shinda resistance bo kwezo atukufu kasi imara matukufu yanu abaje duaro mbao dokaya enti alhamdulillah ndetse he ema mufti na bombo ne ma mufti okwado votewa shala kule hal haini rais uliyo yeto na woi de ulona zizo amana zimakenizo munge yadi sal habibi hata ijawasili mufti Muhammad lazim kujomnika mrimule shidar bale kamgwa benze shayo neema ku mloni yo bwetanda ya ukage lazimule wenu yendre da hiyo rirenge rifantati bwatale wenu ishinde iwasu abaka jadi nda ukanziye banga ndisoro yedini kwezo tukufu garwa naona ngwa entrepreneuria amanzo hazi basi entrepreneuria de dini dwa kavjani mtume sallallahu alaihi wasallam juzi fundwango yao fundwangu
wafundi wa kutola juzirika nzuani hansomu akaya wananya somali wende wati amna tabu mbabe kari mndo msheka na uka guverneri ba tamba angwana zinraicha tindizo mndo msheka na guverneri baridi nao haka uvotwa deputy wa mkubali ende minister wa mkubali basi fundi hamba ukaya mtume sallallahu alaihi wasallam basi haja kama mtume mrahazi yani shefu wake hadoparo Khadija basi hakauruma mtume akamruma hahe yani hakamploye wa hahe na Khadija umrumshe basi mtume sallallahu alaihi wasallam hafanya hazi na mtume halele mbuzi halini hafanya commerce hakafanya kwa hivyo pia rija ruone mafundo watu alhamdulillah ngwari somesao chata donda sana ngwazao wendo honze ndi walimu basi ekangabo mru haundrongo hau system ioni sao kamruna jirenga nsharji yabodo silamu basi kari mafundi mwambio wana ekawa silima 15 yaboga mru handishio yabo wewe ngawe dhamana harumazi ngozaho pia rekaura ngo hazinde kakuja ngo hazinde ngawe dhamana maudu ekana bakanja kauswadi bandari ngo hazinde kena ukiri kujara ngo hazinde sheufanya ganzo mndu ajenge dhamana ma 15 mnuge dhamana heze ngozahe ofungwa myezi mgo ofungwa na damu ngabona ukongo unambiriha nasi ngazimata za kheri okwalini ma 15 wahadisa mahashenda walingeza bana sahao za mtu wa vumbu wangamba watu walingeza bana mahashenda basi zida ngawe baina wakauja husaidiwa bala ula edi shagila zimujirenge dhamana wangewani wa msomwe dini inu haraka bu mafundi mwambio wana kaa ujarengwa hazini ujafanda shofungwa Mwenyezi Mungu kuna huziswaka wala menatura ngazini kojo uziswaka ezo wafanya hindi Mwenyezi Mungu ajana ujuhanga we mnono kwende hureje ingabona majuma Renge narisoma yende dahedini ni govrifai jeheli arifaya tarjemda bahai President jaramba kayadini uwana na ulapizana na hamba na itideheli hata Mtume sallallahu alaihi wasallam haja hende Madina basi wahenda akajatoe Mayahudi hata wakauruha Maka hambia mdukangabo Yahudi uniyo na mulirie hata njohuja hende hule Mayahudi kayatowa hafanye daula hahe wansilamu wakautoe zaka Mayahudi wakautoa empo no waishi wazima mga hibedo katodisowana na zahila yodo kataka ujidafi sharabi lozo ndondo la ikraha fi dini katabena rushdu min al-ghayy kabati mvuza usamrangu jabu armedini ya ayam yonesha liza banjahe nanzi man qatala nafsan bighayri nafsi فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها كأنما أحيا الناس جميعا من قتل نفس لو جوا نفسي وتي إسلامه بيك كفيري شايكهم مبوري بغير نفس أبوها ما هو دنيا كاملي شا إكاد وهو دافي وكجافا أبوها ما هو دافي دنيا كاملي بس كوزي رجال هداروا Abagala we dunia hatu ende dainu na rizinga rinko wane kamgabeni rudite na disome kanga ntomba jirenge hazini watufanya hazi opande we sandanyi mfano alhamdulillah zababanu zababanu misada minja kauniko mashababi harumaze hazi owenji wa itsandaya bange womfano mhu anadhiburi udunga inulamba wa entrepreneuria ya kamda jirenge dhamana abo ina wajibu ya kidini ranzi haka kuna ujo swadi kakuja na bahini kuna watu wa zakaka kutina bahini kuna enda heji kakutina bahini baika funga tumu cheka kutina bandua funga utu kafunga tubuchi baka nadhima wandu wajirenge dhamana opandeo wandu washida wa waswini abo kweza watukufu marhaba menji Mwenyezi Mungu jalia izo tufanya uzinsikada kila mkabenze Mwenyezi Mungu jalia madeza mbabanu le 14 janvier yarinke zezo manazini kambwebenze
damini maguverneri wa watungu wanke dabinao abo lazima nifereshe msaidie nimbeshe marhaba dainu ananya hazwaifanyao alhamdulillah ramade zamba banu ni Aja Ahmed dirishele marhaba wanama makandida boze voti zibirao batinahila ze kampani batinahila baikenga banu ambao ngwecho ndizo nwaziye alhamdulillah kampani ngabirao haka batihila wange ye muhimu lokaze voti zibire batikahile kabwa bene leje shide waswit moja lazima tasbiha au radia ameshelao kamchoshele azalina baki Bramzena njie Dr. Zaiduna njie Shamina njie ni mchodaza kamtoa mbezajirini azalina baki Bramzena njie Shamina njie Dr. Zaiduna njie azalia baki baba mzee njie Shamina njie Zaiduna njie zikena kheri nenti nasika mabenze wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi watukufu rijota hale tengo listahamilie handongo mbili basi eyamando idhamana wahe kampanyi inu bana Humedi msaidie taha alo kwezi rijota hale tengo listahamilie ye rais wahe daula wazimano waze wa hatu walio harumweshi wanza shinu hautende bani mze wa hatu Maulana wanjike harumale kubala al-Habibi Omari watowe Fatiha abongeri jota hale tengo listahamilie ye Fatiha ngendo ya tolo harumale kuba ngeri mweshele kwezi na umbweshelani marahaba heli kao mtukuza enti etandaya no mjue etanda mjini ngari mshukuri aoni na wambarike na mo hate mwezi 14 wazee walobanu hautendelwa ni mzee Maulana ngari udhurishi wao rikurubie harumale kuba ili huenda ratekeleze fata yo kabati deuxième tour kabati efule gujo wale 14 kabati Al-Hussein Ibrahim Ibrahim kwezi gastina mzaza hatu ya lata nkame ya dhahabu harubae plasinu haina mrikao ahondananiyo ngujojua ya nereo gastina mzaza hatu ya lata nkame ya dhahabu waharumeshi wanza shinu haina mrikao ngujoiparisa ngujojua ya ni takadhisha yo kwezi